Huyo wezimu anaezaje ni beat at my own game. I am Amber. I always get things my way. This is just a minor setback. I let her get comfortable, thinking that she has won. Oh my god. Prove that you're Mr. Zula's legal wife. I am Mr. Zula's legal wife. And she's just a mama fua. And will forever be. Gize ikiingia, lazima ukuwe hapa ndani. Lakini ikiwa lazima sana utoke, rusa itatoka kwangu. Zakayo, walishindwa wenye pembe. Utaweza wewe kipara? Alafu, nimekuangalia. Nikakuangalia. Nikaona you can make a very good get man. Pole, nilijaribu kumkataza kuvaa nguo za marehemu, akanishinda.